Shalom, shalom, shalom. Habari ya jioni, habari wakati kama huu. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. May God bless you tonight. Karibu tena majira haya niweze kuzungumza na wewe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana majira haya na wakati kama huu. Leo ni siku nyingine tena, ni siku ya muhimu sana. Kati ya siku ambao tuna usiku mgumu tena ni leo. Leo tuna usiku mgumu tena kuliko usiku wa jana, na ni usiku wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Sikuwa nimepanga kuzungumza na wewe usiku wa leo, lakini nilikuwa ninaandaa yale maombi ya day 2 ya day 7, ile section ya pili, ndipo Mungu akaniambia nizungumze na wewe. Kwa hiyo leo tena tuna siku ngumu sana, tuna usiku mgumu sana, na ni usiku wa maana sana katika maisha yetu. Leo tuko na usiku muhimu sana, ni usiku wa maana sana katika maisha yetu. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu tena usiku wa leo nizungumze na wewe. Tuna usiku muhimu sana kwenye maisha yetu. Yes, nina imani pia kati ya usiku wa muhimu ni huu wa leo, na ni usiku mgumu sana kwetu, kwa sababu tuna jambo pia la kufanya usiku wa leo. Mara utakuja kugundua mara zote Mungu anaposema fanya kitu fulani ni kwa sababu kuna kitu anataka kukifanya pia.
Tangu tumeanza haya maombi ya siku kumi, naona Mungu anazungumza vitu ambavyo ni vikubwa sana. Ukijaribu kufanya hiki anasema fanya hiki, ukijaribu kufanya hiki anasema fanya hiki. Mara zote na wakati wote our mind au mawazo yetu na akili zetu na mioyo yetu inapaswa iwe subject kwa yale mapenzi ya Mungu. Karibu usiku wa leo tena nina maombi ya muhimu sana na wewe. Usiku wa leo nina maombi ya muhimu sana na wewe. Karibu sana popote pale ulipo. Nataka nizungumze na wewe, nataka niongee na wewe usiku wa leo. Mungu akubariki sana. Invite your followers, wakaribishe wale followers wako. Wakaribishe ndugu jamaa na marafiki. Tuweze kuzungumza nao tena majira haya na usiku huu. Nitazungumza na wewe alafu pia tutakwenda kwenye maombi. Wale wote pia wanao expect miracle huu usiku ni wa muhimu sana kwao. Wale ambao tulianza nao jana au tulianza nao maombi haya ya siku kumi alafu wanategemea muujiza fulani, kuna kitu wanakitegemea kwenye maisha yao, maombi ya leo ni ya muhimu sana katika maisha yao. Mungu akubariki sana. Hakikisha pia una bando la kutosha kwa sababu nitazungumza na wewe na tutafanya maombi. Kwa hiyo hakikisha unalo bando la kutosha. Nimefurahi kukuona hapa. Nataka nizungumze na wewe juu ya kitu nilichokipatia jina malango au milango. Ni usiku wa muhimu sana kwetu kwa hiki kitu ninachokwenda kukizungumza. Kwa hiyo karibu sana. Wale ambao tayari wameanza kunifuatilia pia, niombe kufahamu uko wapi. Nitake kuelewa pia niko na nani hapa. Mungu akubariki. Sio vibaya kujitambulisha kwenye comment. Ukasema ninaitwa fulani, niko sehemu fulani, ninaitwa fulani, niko sehemu fulani. Karibu sana. Alika pia marafiki, jamaa popote pale walipo. Tuna maombi pia usiku wa leo. Kwa natamani kama kuna mtu unampenda, kuna mtu unamjali, ni usiku wa muhimu sana, ni maombi ya muhimu sana usiku wa leo. Mwalike, mjulishe kwamba tuna maombi tena ya muhimu usiku wa leo. Mulumba Noel, Dar es Salaam, Mungu akubariki sana Mulumba. Tazungumza kitu kikubwa sana leo. Kama uko na mimi, nijulishe unanifuatilia kutoka wapi tafadhali. Mungu akubariki.
kutoka Manyara, kutoka Tabora, Mungu akubariki sana. Kutoka Songwe, Mungu akubariki sana. Kutoka Ruvuma, Mungu akubariki sana. Kutoka Ruvuma, I am Sipi, Mungu akubariki sana. Sitaki kupoteza muda sana leo. Sitataka kupoteza muda sana leo. Ni dakika chache tu nimetoa za kukufahamu, ambaye tayari umeshaanza kunijoin. Nataka kufahamu unanifuatilia kutoka wapi. Hii huu muda pia ni utumie kama utamuamsha mtu, unisaidie kumuamsha yule ambaye unataka kumuamsha, dakika mbili tatu, alafu nizungumze na wewe. Karibu sana nizungumze na wewe. Ni usiku wa muhimu sana kwetu, nimesema leo. Ni usiku wa maana sana kwetu. Hivyo karibu nizungumze na wewe tena na tufanye maombi. Nitatoa Erika from German. Mungu akubariki Erika. Nimesema kuna watu wengine pia unakuwa sasa unawafahamu. Mulumba nimemfahamu hapa kwa muda mrefu, Erika nimemfahamu hapa sasa kwa muda mrefu. Mungu akubariki sana. Wengi sasa nimeanza kuwafahamu hapa kwenye madhabahu hii, kwa sababu kila wakati ni watu ambao tuko nao kwenye maombi. Usiku wa leo nitazungumza na wale watu wote wanaotaka kutoka hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine. Watu wote wanaotaka kuleta kitu kipya kwenye maisha yao. Watu wote wanaotafuta breakthrough kwenye maisha yao. Watu wote wanaotaka kuintroduce kitu kipya au kuleta kitu kipya kwenye maisha yao, ndio nitazungumza nao usiku wa leo. Kuna kitu unakitaka kije kwenye maisha yako? Kuna kitu unakitafuta kije kwenye maisha yako? Nitazungumza na wewe usiku wa leo. Kumbuka nimesema nitazungumza juu ya kitu ambacho nimekiita malango au lango. Sasa hivi ni dakika moja, kwa hiyo bado dakika mbili, alafu nizungumze na wewe. Niamshie hao ambao unaweza kuamsha. Kama unaweza ukafanya hivyo utawasaidia. Maombi ya leo ni ya muhimu sana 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 sana. Mary Dar es Salaam, Mungu akubariki sana Mary kutoka Dar es Salaam. From Iringa, Mungu akubariki sana. Anita, Mungu akubariki sana. My daughter from Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Nimetoa tu dakika mbili za wewe kuniambia unanifuatilia kutoka wapi na kuniamshia wale ambao unataka kuniamshia usiku wa leo, ili tuingie nao kwenye maombi haya. Kumuamsha mtu mmoja au wawili utakuwa umewasaidia sana. Utakuwa umesaidia maisha yao. Pale ambapo unaweza ukasaidia maisha ya mtu, basi yasaidie. Pale ambapo unaweza ukamsaidia mtu mwingine, basi msaidie. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. From Iringa, Mungu akubariki sana. Toka Mbeya, Mungu akubariki sana. Tumebakiza dakika moja tu kabla ya kuzungumza na wewe. 1 minute to go. Kwa hiyo nisaidie kutumia dakika hii kuinvite wa followers, share na wengine, waamshe, waandikie message, tuma kwenye WhatsApp au kwenye groups, waambie kwamba nipo hewani usiku wa leo tena ili kufanya maombi na wewe, bila kujali ule umbali uliopo. One minute to go. May God bless you. Yes. Dakika moja imekwenda tayari. Kwa hiyo ninaweza sasa nikaanza kuzungumza na wewe. Kumbuka, kila point utakayoipata unanisaidia kuiweka kwenye comment. Kuna kitu utakielewa mwenzako hajakielewa, weka kwenye comment, tunaendelea kujifunza, mwingine atasikia, mwingine atasoma, na kuendelea pia kuandika point utakayoipata kwenye comments. Itanisaidia kuelewa kwamba niko na watu active, wanasikiliza na wanaelewa. Nikiona kimya, mimi wakati mwingine ninakuwa na hofu sana, je, hawa watu wameelewa?
wanafahamu kitu ninachokizungumza. Kwa hiyo utanisaidia kuwa active, usikae kimya. Tunazungumza, mimi nazungumza na wewe. Kwa kila nitakapohubiri, kuna point umeielewa, kuna kitu umekisikia, kuna kitu umekifahamu, kuna kitu umekielewa kina kimekuingia kwa undani, kiweke kwenye comments, mwingine atasoma ataelewa, na mimi pia ninapenda kusoma comment. Nimesema nitazungumza juu ya kitu nilichokiita door, mlango au milango. Door, milango au mlango. Kiroho milango inaitwa ni poto. Milango ni ile ya kawaida tulionayo, ya hii milango ya kwenye nyumba physical door, milango ya kwenye ukuta, hii inaitwa ni milango. Lakini kiroho hatuna kitu kinaitwa milango au mlango, tuna kitu kinachoitwa spiritual portal. Spiritual portal ni malango ya kiroho, na mimi nita focus sana kwenye haya malango ya kiroho. Ni muhimu unipe masikio yako au tusikilizane ili tuweze kuelewana. Nianze kuweka msingi huu ili unielewe vizuri. Mtu yoyote yule utakayemuona amekwenda mbali kimaisha, yoyote yule ambaye utamuona leo, iwe ni mtu yuko upande wa Mungu au yuko upande wa giza, na ukagundua kwamba amekwenda mbali kimaisha au amefanikiwa kimaisha, ni lazima uelewe kwamba ni mtu ambaye amejijenga kwenye misingi iliyokuwa imara. Yoyote yule aliyefanikiwa leo, nisikilize watu wa Mungu, nizungumze na ninyi, nisikilize kanisa la Mungu, nizungumze na ninyi tena, na ikae ndani ya moyo wako uelewe vizuri. Yoyote yule utakayemuona amefanikiwa kimaisha leo, amekwenda mbali kimaisha leo, lazima uelewe kwamba kuna madhabahu moja amejikita kwenye hiyo madhabahu, misingi yake au madhabahu. Kuna yoyote yule utakayeona amepiga picha ya watu wote ambao unawajua wamefanikiwa leo, iwe unajua au haujui, watu hao kuna madhabahu wamejikita huko, kuna misingi waliojijengea, waliojikita kwenye hiyo misingi. Kwa hiyo kumtoa huko ni lazima ukashughulike na ile misingi yao. Kuna madhabahu amejikita huko. Yoyote yule utakayeona ameenda mbali kimaisha leo ni mtu ambaye amejijenga kwenye misingi fulani, amejikita kwenye misingi fulani. Wana wa Mungu, kuna hulka ya watu kuangalia, kuna hulka imejengeka ya watu kukutana na watu waliofanikiwa, wanasema tu amefanikiwa. Yoyote yule utakaye muona ameinuka leo, ameinuka kimaisha, amekwenda mbali kimaisha, kama hajajijenga kwenye madhabahu thabiti, wana Mungu, mtu yoyote yule utakaye muona ameinuka leo, amekwenda mbali kimaisha, maisha yake yameenda mbali, lazima uelewe kabisa kwamba amejijenga kwenye madhabahu fulani thabiti. Kinachomsababisha mtu awe thabiti au ainuke kimaisha ni ile madhabahu aliyojijenga kwayo. Yoyote yule aliyejijenga kwenye madhabahu imara, madhabahu yenye nguvu, mtu huyo atainuka na kwenda mbali kimaisha. Yoyote yule aliyeinuka na kwenda mbali kimaisha, na kwenda juu kimaisha, ni mtu ambaye amejijenga kwenye madhabahu moja thabiti. Kwa hiyo kuinuka kwa mtu sio yale mafanikio yake. Lazima uangalie ni madhabahu gani inamuinua huyo mtu. Kwa sababu watu wote ambao wamekwenda mbali kimaisha ni watu ambao kuna madhabahu thabiti. Uthabiti wa madhabahu, uimara wa madhabahu, ndio unaosababisha mtu ainuke au kwenda mbali kimaisha. Kwa hiyo kama unataka kuinuka na kwenda mbali kimaisha leo, lazima utafute madhabahu thabiti. Thabiti manake ni solid, a solid altar. Lazima utafute madhabahu ambayo ni solid, madhabahu ambayo ni ngumu, alafu ujikite kwenye hiyo madhabahu. Once utaweza kujikita kwenye madhabahu ambayo ni thabiti, una uhakika kabisa. Wakati mwingine madhabahu inafananishwa na misingi, wakati mwingine madhabahu inasababishwa na
na msingi. Wana wa Mungu, siku zote msingi wako ukiwa ni mzuri, msingi wako ukiwa ni mzuri na ukajikita kwenye huo msingi, una uhakika kabisa utanyanyuka na kwenda mbali kimaisha. Madhabahu yako ikiwa na nguvu, ikiwa na uwezo, na ukajikita kwenye hiyo madhabahu, una uhakika wa kwenda mbali kimaisha. Ieleweke jambo hili. Viko vitu vitatu vinavyosababisha madhabahu kuwa na nguvu. Viko vitu vitatu vinavyosababisha madhabahu kuwa na nguvu. Moja ni roho ya ile madhabahu. Kitu kinachosababisha madhabahu yote kuwa na nguvu ni roho ya ile madhabahu. Mbili ni kuhani wa ile madhabahu anaifahamuje roho iliyoko kwenye hiyo madhabahu. Tatu ni sacrifice inayotolewa kwenye ile madhabahu. Wana wa Mungu, kama unataka kwenda mbali kimaisha, tafuta madhabahu ambayo utaamua kujikita kwenye hiyo madhabahu. Na ili kuelewa kwamba hii madhabahu ni imara, tafuta kwanza kumjua kuhani wa hiyo madhabahu ni nani. Mbili, tafuta kujua huyo mtu anayeihudumia hiyo madhabahu anaifahamuje hiyo madhabahu, anaifahamuje hiyo roho ya hiyo madhabahu. Alafu tatu, angalia sacrifice zinazotolewa kwenye hiyo madhabahu. Watu wote waliokwenda mbali leo ni watu waliojikita kwenye madhabahu fulani iliyo imara. Watu wote waliokwenda mbali leo, walioinuka kimaisha leo, ni watu waliojikita kwenye madhabahu iliyokuwa imara. Watu wote wa dunia unaowafahamu, aidha wanafahamika au hawafahamiki, wao wenyewe wanajua au hawajui, kama unaona wameinuka kimaisha, lazima kuna madhabahu fulani wamejikita kwenye hiyo madhabahu. Kwa nini tunatumia neno ni kujikita, wana wa Mungu? Kujikita manake ni namna walivyojishikamanisha kwenye huo msingi, ni namna walivyojishikamanisha kwenye hiyo madhabahu. Kwa kadri utakavyojikita kwenye madhabahu iliyo thabiti, ni kadri hiyo hiyo utainuka katika maisha. Ni kadri hiyo hiyo utainuka katika maisha. Yoyote yule aliyejikita kwenye madhabahu yenye nguvu kwa lengo la kuinuka kimaisha, lazima aelewe jambo hili. Yoyote yule aliyejikita kwenye madhabahu yenye nguvu kwa lengo la kuinuka kimaisha, ni lazima mtu huyo aelewe pia jambo hili. Mtu huyo inampaswa aelewe jambo hili kwamba watu wote waliojikita kwenye madhabahu huwa wanatengenezwa usiku. Watu wote waliojikita au nitumie lugha hii, watu wote waliojikita au waliojiunga, nitumie labda lugha hii, watu wote waliojiunganisha kwenye madhabahu, yoyote yule aliyejiunganisha kwenye madhabahu yoyote ile, lazima aelewe kwamba madhabahu hiyo huwa inatumika kuwatengeneza watu usiku. Wana wa Mungu, men are created at night. Watu wanatengenezwa usiku. Watu wanatengenezwa usiku. Yoyote ule unayeona amefanikiwa leo, ni matokeo. Usiku ni wakati wa kutengeneza watu, na mchana na asubuhi, mchana na asubuhi ni wakati wa kufanya vile vitu vilivyotengenezwa tayari. Kuhani yoyote anayehudumia madhabahu leo, kuhani yoyote ule anayehudumia madhabahu yoyote ile, anaelewa kwamba watu walioko kwenye hiyo madhabahu huwa wanatengenezwa usiku. Na baada ya kutengenezwa usiku, asubuhi na mchana wao kazi yao ni kuonyesha vile vitu vilivyotengenezwa kwao. Mimi sijui hata kwa nini nakupa hizi siri. Hizi ni siri za kikuhani. Men are created at night. Kama watu wanatengenezwa usiku kwenye zile madhabahu walizojikita, nataka ni kuhakikishie hizi siku tunazopewa za usiku hizi. Wana wa Mungu, kuna watu ambao tutakwenda nao mbali kimaisha na hawakuwa wamepanga. Kuna watu tutakwenda nao mbali kimaisha ambao hawakuwa wamepanga kwamba walikuwa hawajawaza kabisa kwamba tunaweza tukaenda umbali huu kimaisha. Wale watu wote ambao wamejikita kwenye madhabahu yenye nguvu, wote. Wana Mungu, nataka niseme tena hivi. Vitu vyote tunavyofanya kwenye hii madhabahu, as long as umeamua kujikita kwenye hii madhabahu,
umeamua kujiunganisha kwenye hii madhabahu, wewe fanya bila kuuliza swali lolote lile. Fanya bila kuuliza swali lolote lile. Wana wa Mungu nisikilize, ninazungumza na ninakushauri kwa sababu ninajua ninachokizungumza. Mambo yote ya kiroho huwa yanakufanya kuonekana mjinga. Nisikilize. Mambo yote ya kiroho huwa yanakufanya kuonekana kuwa mjinga mpaka kutakapokuwa na breakthrough. Sikiliza watu wa Mungu nilichokizungumza. Mambo yote ya kiroho huwa yanakufanya kuonekana kuwa ni mjinga mpaka kutakapotokea na breakthrough au udhihirisho wa kile kitu ulichokuwa nakifanya, ndio utaacha kuonekana kuwa mjinga. Nimezungumza pointi moja kubwa sana. Mambo, vitu vyote vya kiroho huwa vinakufanya kuwa mjinga. Mambo yote ya kiroho utaambiwa fanya moja mbili tatu. Utafanya moja mbili tatu. Vitu vyote utaambiwa toa sadaka. Omba, funga siku kumi. Amka usiku tuombe. Jana tuombe, leo tuombe. Jana tufungue mbingu. Leo ninazungumza juu ya malango. Vitu vyote vya kiroho vinakufanya kuwa mjinga. It make you look stupid mpaka vitu hivyo vitakavyotokea. Kama wana Mungu, kama vitu hivyo tunavyofanyia kazi havijatokea bado, vitaendelea kukufanya kuonekana mjinga machoni pa wale watu wanaokuona unavifanya mpaka vitakavyotokea. Na as long as unajua kwamba vitu vyote vya kiroho vinakufanya kuonekana kuwa mjinga mpaka vitakavyotokea, ina maana kwamba machoni pa watu wengine havina thamani. Wewe ndio unaelewa tu kitu unachokifanya. You know, wewe mwenyewe ndio unaelewa unachokifanya mpaka vitakapotokea. Ndio wale watu waliokuona kwamba ni mjinga ndio wataelewa kwamba ukuwa mjinga ulikuwa unaelewa kitu unachokifanya. Sio kama nina communicate na mtu. Mambo yote ya kiroho huwa yanakufanya kuonekana mjinga. Vyote vya kiroho vinakufanya kuonekana kuwa mjinga mpaka vitakapotokea. Kwa hiyo ili usiendelee kuonekana mjinga, hata wakati mwingine vinakufanya kuonekana mjinga wewe kwa hivyo vitu, ili usionekane mjinga, endelea kufanya mpaka vitakapotokea. Baada ya kuweka msingi huu, nizungumze tena msingi mwingine imara zaidi. Wana Mungu, vitu vyote kiroho vina kitu kinaitwa lango. Vitu vyote kiroho vina kitu kinaitwa lango. Chochote unachokitaka leo kwenye ulimwengu wa roho, lazima kitu hicho kiwe na lango. Kitu chochote kiroho kina lango. Kitu chochote kiroho kina lango. Malango kiroho yanatumika hivi. Chochote unachokitaka kwenye ulimwengu wa roho, pamoja na kwamba kipo tayari. Chochote unachokitaka kiroho, pamoja na kwamba kipo tayari, lazima kipite kwenye mlango wake. Lazima kipite kwenye mlango wake na kuja kwenye maisha. Kwa mfano, ninataka kazi, ninataka mtoto, ninataka ndoa, ninataka breakthrough, ninataka kuinuliwa, ninataka sijui promotion, ninataka vitu hivi. Vitu vyote hivyo unavyovitaka spiritually vinakuwa vipo, kiroho vinakuwa vipo. Ili kuweza kuvipata hivyo vitu, lazima vije kwenye lango lake. Kwa hiyo lango kiroho ni lango linalotumika kuruhusu vitu vitoke sehemu fulani vije sehemu fulani. Chochote kitakachotaka kutoka kwenye ulimwengu wa roho kije kwako, lazima kije kwenye kitu kinachoitwa lango. Lazima kitoke sehemu fulani kije kwenye eneo linaloitwa lango. Chochote kinachopaswa kuja kwenye maisha yako leo, kinatoka kwenye ulimwengu wa roho, kinakuja kwako, lazima kipite sehemu tunaposema lango au mlango. Vitu vyote kiroho vina lango. Maisha nayo yana lango. Hatima ya mtu ina lango. Vitu vyote kiroho vina lango.
Vitu vyote roho, vitu vyote kiroho vina lango. Chochote kile kinachopaswa kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwako, lazima kije kifike kwenye eneo linaloitwa lango au mlango wa kiroho, mlango wa kiroho. Tunakumbuka tuna spiritual portal ambao ni malango ya kiroho. Tuna kitu kinachoitwa spiritual portal ambao ni malango ya kiroho. Kazi ya haya malango ya kiroho ni kuruhusu roho zile zije. Kazi ya spiritual portal ni kuingiza malango, ni kuingiza roho tu. Kazi ya spiritual portal ni kuingiza roho tu. Kazi ya spiritual portal ni kuingiza roho tu. Malango ni nini? Malango ni nini? Nijaribu kueleza jambo hili kidogo tena. Malango ni nini? Spiritual, kikiroho malango ni system ya ku-access. Malango ni system ya ku-access kwenda kwenye hatua nyingine, kwenda kwenye next level. Malango ni system ya kiroho ya ku-access kwenda kwenye hatua nyingine. Nisikilize. Lango ni system ya kiroho inayosimama kati ya mtu na hatua yake ya pili. Okay. Ngoja nijaribu tena hivi. Malango ya kiroho au lango la kiroho. Lango la kiroho ni nini? Lango ni system ya kiroho inayosimama kati ya leo ya mtu na kesho ya mtu. Kama unataka kutoka kwenye leo yako uingie kwenye kesho yako, lazima kiroho ukutane na kitu kinachoitwa lango. Kwa hiyo lango ni system ya kiroho inayosimama kukuzuia kuingia kwenye kesho yako, kwenye next level. Wana wa Mungu, maisha ya mwanadamu yako kwenye dimension tofauti tofauti. Maisha ya mwanadamu yako kwenye dimension tofauti tofauti. Maisha ya mwanadamu yako kwenye dimension tofauti. Maandiko yanatuambia tunatoka utukufu hadi utukufu. Tunatoka utukufu hadi utukufu. Kama ninataka kutoka kwenye utukufu nilionao leo kwenda kwenye utukufu mwingine, kitakacho nisaidia nitoke kwenye utukufu huu nilionao sasa kwenda kwenye utukufu mwingine, hapo katikati, kabla ya kuingia kwenye ule utukufu ninaoutaka, lazima nitakutana na kitu kinachoitwa lango. Nijaribu kueleza tena pointi hii kwa kuifafanua zaidi ili nieleweke. Ninahitaji kupata iPad. Hii iPad sina. Ili niweze kupata access ya kupata hii iPad, hapa kati yangu mimi na iPad kuna kitu kinaitwa spiritual portal, lango la kiroho. Kazi ya hili lango la kiroho ni kunizuia ku access ile iPad ninayoitaka. Kwa hiyo mahali popote utakapokutana na mlango wa kiroho, manake uko karibuni ku-access kwenye next level yako. Uko karibuni kukutana na kitu fulani unachotaka kukiendea. Kwa ukikutana na mlango wa kiroho, utakapokutana na mlango wa kiroho, mahali popote utakapokutana na mlango wa kiroho, ni ishara kwamba uko kwenye majira sahihi ya kuingia hatua nyingine ya maisha yako. Kuna kitu kipya kinapaswa kuzaliwa kwenye maisha yako. Wakati mwingine kwenye Biblia au mara nyingi kwenye Biblia, milango inasimama kama kizuizi. Kwa nini mara nyingi milango inasimama kama kizuizi? Ni kwa sababu hebu tujaribu kuchukulia mfano hata wa kawaida tu. Kumbuka nimesema lango au mlango kiroho
ni system ya kiroho inayokusaidia ku access hatua nyingine au kitu kingine kwenye maisha yako. Mlango kiroho ni system ya kiroho inayokusaidia ku access kuingia kwenye kesho yako. Okay, tujaribu kuchukulia jambo hili physical. Kwa mfano sasa hivi niko kwenye chumba changu cha maombi. Nisikilize. Kuna mahali nakwenda na hili somo na nataka unisikilize kwa makini. Kwa mfano sasa hivi ninataka niko kwenye chumba changu cha maombi. Hii room ninaitumiaga kama ni chumba changu cha maombi. Nikitaka kutoka kwenye hii room kwenda kwenye room nyingine. Manake nikitoka kwenye hii room ya kwangu, nikienda room nyingine ambayo ni room yangu ya kulala, kinachofuata hapo nitakutana na mlango unaonizuia, wana wa Mungu, nitakutana na mlango unaonizuia nisiingie kwenye chumba changu cha kulala. Kuna mlango kwenye room yangu ya maombi. Kutoka kwenye hii room yangu ya maombi, nikitaka kwenda kwenye room yangu ya kulala, kuna mlango nitakao kutana nao. Kazi ya huo mlango ukiwa umefungwa unanizuia nisiingie kwenye chumba kinachofuata. Kwa hiyo kama huo mlango unaonizuia nisiingie kwenye chumba kinachofuata, nitaendelea kusimama kwenye huo mlango, na kitu kilichoko kwenye chumba kinachofuata baadaye ya huo mlango sitaelewa kilichopo huko. Huo mlango ukifunguka, nitaingia kwenye chumba changu cha kulala. Baada ya kutoka kwenye chumba changu cha kulala, kama nataka kwenda sitting room, lazima pia nitakutana na mlango mwingine, unaonizuia pia nisiingie sitting room. Kwa hiyo kila nitakapofungua huo mlango na kuingia chumba kingine, kuna vitu vingine nitakavyovikuta huko. Nikifungua mlango wa sitting room, ninapotaka kutoka sebleni, nitakutana tena na mlango mwingine unaonizuia nisiingie sebleni. Nikitoka sebleni, kila napotembea, nikitoka sebleni nataka kwenda kwenye varanda, lazima nitakutana tena na mlango mwingine unaonizuia. Kwa hiyo malango mara nyingine kwenye Biblia yanasimama kama kizuizi. Kumbuka, nataka ieleweke jambo hili. Chochote unachotaka kukiendea kwenye maisha yako, kama unataka kutoka kwenye hatua ya maisha ulionayo leo kwenda kwenye hatua nyingine ya maisha, lazima uelewe kwamba kutoka kwenye hatua hiyo, tunasema ni dimension hiyo ya maisha ulio sasa kwenda kwenye dimension nyingine, utakutana na kitu kinachoitwa mlango. Utakapofika kwenye huo mlango manake ni kizuizi. Utakapofika kwenye hicho kizuizi kinachoitwa mlango, aidha ukuta umefungwa au umefunguliwa. Kama umefungwa, manake hauruhusiwi kwenda kwenye dimension nyingine. Kama umefunguliwa, basi huo mlango uko wazi, unaweza ukaenda kwenye dimension nyingine. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza. Mara nyingine milango kwenye Biblia inasimama kama kizuizi. Wakorintho wa kwanza 16:9. Na kama hauelewi niambie, sielewi. Kama ninaelewa niambie ninaelewa, kwa sababu kuna mahali nataka niende na haya maombi. Wakorintho wa kwanza 16:9. Wakorintho wa kwanza 16:9. Niweke hilo andiko kwenye comment tafadhali. Wale wanaojua ninachokitaka, niweke hilo andiko kwenye comment. Kumbuka, kutoka kwenye hatua moja ya kimaisha kwenda kwenye hatua nyingine ya kimaisha, lazima upite kwenye malango ya kiroho. Wale wasomaji wangu wa Biblia rakaraka, nina Biblia lakini natamani unisaidie. Wakorintho wa kwanza 16:9. Wakati mwingine milango kiroho inasimama kama kizuizi. God bless you. Mungu akubariki sana.
Wakorinto wa kwanza 16 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mpana mkubwa wenye kufaa sana, lakini wako wanaonipinga. Huyu ni Paulo anasema. Anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mpana sana wenye kufaa, lakini wapo wanaonipinga. Paulo anasema kuna kitu anakiona huko mbele. Aliposogea kwenye lile lango, akakuta lile Paulo alichokuwa anakisema ni hivi. Kuna kitu alikuwa anakiona huko mbele. Alipotaka kwenda kwenye kile kitu alichokuwa anakiona, akakuta ule mlango unampinga, umesimama kama kizuizi. Akakuta kuna kizuizi cha kwenda kule anakotaka kwenda. Kwa hiyo wakati mwingine kibiblia, vizuizi vinaweza vikasimama kama lango. Vizuizi vinaweza vikasimama kama lango. Nisikilize wana wa Mungu. Kama vizuizi vinasimama kama lango. Vizuizi vinaweza vikasimama kama lango. Wana wa Mungu, unapokutana, nisikilize nizungumze kitu kikubwa sana. Unapokutana na mlango wowote ule, manake umefika kwenye mwisho wa season ulio sasa. Unapokutana na mlango wowote ule. Watu wa Mungu nisikilize. Unapokutana na mlango wowote ule, hiyo ni ishara ya kiroho inayosema umefika mwisho wa season ulioko sasa. Unapaswa kuingia kwenye season nyingine. Sio kama kuna mtu ameelewa point niliyozungumza. Nitakapokuwa natembea, nikakutana na mlango hapa. Kumbuka mlango ni kizuizi. Sikilize. Nimeanza safari yangu ya kutembea. Hii ni season yangu ya kutafuta maisha. Nataka kwenda season nyingine. Nikakutana na mlango hapa. Kitendo cha kukutana na huu mlango kiroho, kumbuka mlango wakati mwingine unaweza ukawa ni kizuizi. Kitendo cha kukutana na mlango kiroho, ina maana kwamba nimefika mwisho wa season hii niliyopo sasa. Kama nimefika mwisho wa season hii niliyopo sasa, nimekutana na mlango, kinachopaswa kueleweka ni huo mlango nilioukuta umefunguliwa au umefungwa. Kama umefungwa, ninahitaji kuufungua. Kama umefunguliwa, ninahitaji kuingia. Wana wa Mungu, kama mlango umefungwa, Paulo anasema nimefunguliwa mlango mpana. Kufunguliwa manake kuna kitu kikubwa anakiona huko mbele. Lakini alipotaka kwenda huko, akakutana na kizuizi. Wako wanaompinga, akakutana na mlango. Kama umekutana na mlango, lazima uelewe kwamba kila mlango una funguo yake. Wana wa Mungu, kama nitataka kutoka seble, kutoka kwenye chumba changu cha maombi kwenda kwenye chumba cha kulala, lazima nielewe nitakutana na mlango. Na kama nitakutana na mlango, huo mlango sasa hivi umefungwa. Ili kuweza kufungua, lazima nitumie mlango wa funguo huo huo, fungua mlango huo huo, kufungua huo mlango. Nikisogea kuingia kwenye chumba changu cha kulala, lazima nitakutana tena na mlango. Siwezi nikatumia funguo niliyotumia kufungua chumba hiki kwenda kufungulia chumba changu cha kulala. Kila mlango una funguo yake. Wana Mungu, wakati mwingine milango yako ikifunga, maisha yako yatakuwa na stagnation, spirit of stagnation, roho ya stagnation itajidhihirisha kwenye maisha yako. Utakaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Milango yako ikifunga, ishara itakayo kuonyesha kwamba milango yako imefungwa, ni utakaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Pale ambapo milango yako itakuwa imefunguliwa, kuna vitu nimevizungumza vingi tu, utavielewa hivi point vifike. Kumbuka nimesema mlango wako ukifunga, utakaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Ishara itakayo kuonyesha kwamba milango yako imefunguka ni pale ambapo utakuwa una move forward, unasonga mbele. Hakuna stagnation kwenye maisha yako. Milango yako ikifunga,
utakaa eneo moja kwa muda mrefu, utakaa kwenye hilo eneo la kutafuta kazi kwa muda mrefu, utakaa kwenye biashara hiyo hiyo muda mrefu, hakuna kinachoongezeka, hakuna kinachoendelea. Milango yako ikifunga, utakaa kwenye hilo eneo la kutafuta ndoa miaka yote, utakaa kwenye huduma hiyo hiyo miaka yote, huduma haiongezeki, huduma haisongi mbele, milango yako imefunga. Ugumu kwenye maisha ina maana kwamba umekutana na lango. Na unapokutana na lango, hilo lango linahitaji kufunguliwa. Kama halijafunguliwa na usipolifungua, utakaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Wana wa Mungu, kumbuka milango ya kiroho, kila mlango una sheria yake ya kufanya. Mlango wa kiroho, kila mlango una sheria yake wa kuifungua. Milango yote ya kiroho, kila mlango wa kiroho una sheria yake ya kuifungua. Wana wa Mungu, sheria ya kiroho ya kufungua mlango A sio sheria ya kiroho ya kufungua mlango B. Kila mlango wa kiroho una sheria yake ya kuifungua. Kumbuka nimesema mlango unaweza ukawa kama kizuizi. Kwa mfano Goliati alikuwa ni mlango tayari yule. Goliati, wana wa Israeli kuna season wanapaswa kuingia. Wakakutana na mlango unaitwa Goliati. Lazima wafungue ule mlango, waingie kwenye season yao. Kwa mfano Bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ilisimama kama mlango, ni kizuizi kile. Kila mara utakapokutana na kizuizi, wana Mungu, kila mara utakapokutana na kizuizi kwenye maisha yako, lazima ule kwamba ni end of my season. Niko mwisho wa season hii ninayo niliyoko sasa. Kwa hiyo napaswa kuingia kwenye season nyingine. Kama unapaswa kuingia kwenye season nyingine, lazima ufungue huo mlango ili uingie kwenye season inayofuata. Kila utakapotaka kutoka hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine, utakutana na mlango. Kila mpaka una mlango wake. Mpaka ni kwamba nimeshatembea hapa, nimekutana na mpaka. Huo mpaka una mlango wake. Kila maisha yana mlango wake. Kila kitu kwenye maisha kina mlango. Usisahau jambo hili, watu wa Mungu. Kila mlango kwenye maisha unahitaji funguo yake. Kila mlango kwenye maisha unahitaji funguo yake. Isome maandiko haya machache tena tuende mbele. Nataka tuombe kitu leo. Isome kitabu kile cha Luka 11:5. Nimesema kama unanielewa, Mungu akubariki wewe ambao una chati na mimi ninaelewa unaelewa. Luka 11:5. Isome kitu kimoja. Kuna vitu nitavizungumza vikubwa sana leo. Luka 11:5. Usisahau jambo hili. Kila utakapokutana na mlango kiroho, inamaanisha kwamba umefika mwisho wa season uliopo sasa. Kila utakapokutana na mlango kwenye ulimwengu wa roho, mlango ni kizuizi. Kila utakapokutana na kizuizi kwenye maisha yako, ina maana umefika mwisho wa season uliopo. Sasa kama haibadiliki, manake huo mlango umefunga. Tayari nimekutana na kizuizi kwenye maisha yangu, nimekutana na mlango. Kama hiyo season haibadiliki, manake huo mlango umeukuta, umefunga. Na kama umefunga, unahitaji kuufungua. Tatizo nimekuambia pia, kila mlango una sheria yake ya kufungua. Kila mlango una sheria yake ya kufungua. Na kila mlango una funguo wake. Kila mlango una funguo wake. Kitabu kile cha Luka. Hakikisha una bando ya kutosha, kuna mali tunakwenda leo. Sitamani hiki kitu tunachokifanya tangu jana, leo. Na hizi siku tunazoenda tukimaliza, sitamani uache kufanya haya maombi. Luka 11:5, nisome haya maandiko tafadhali. Luka 11:5, mstari ule wa 5, nitasoma maandiko mengi. Luka 11:5 naanza. Kumbuka huu ni mfano Yesu alikuwa anatoa.
hii haikuwa ni picha halisi, ni mfano Yesu alikuwa anatoa. Mstari wa 5 anasema hivi, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane kumwambia rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu? Mstari wa 6, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Mstari wa 7, na yule wa ndani amjibu akisema. Yesu anasema hivi, ngoja nirudie tena. Mstari wa 5 Yesu anasema hivi, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safari nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani, manake yule aliyelala, na yule wa ndani amjibu aseme, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Ngoja nieleze kitu hapa kwanza alafu tuende. Shika mstari wa 7. Shika mstari wa 7 tulikoishia. Yesu anasema kitu hiki. Yesu anasema, fikiri umekuja kwangu usiku wa manane. Huu ni mfano alikuwa anatoa. Anasema fikiri umekuja kwangu usiku wa manane. Kuna rafiki yako amekuja kwako, alafu maduka yote yamefungwa, alafu yule rafiki yako hana kitu cha kula, wewe pia huna kitu cha kumpa. Ukaja kwangu nina vitu vyote huku ndani. Ninavyo vitu vyote huku ndani. Ukanigongea ukaniambia, mtumishi, nisaidie chakula nikampe yule rafiki yangu. Mimi nikakwambia hapana. Sikiliza, mimi nikakwambia hapana, sio nimelala. Huyu rafiki yake akumwambia sio nimelala. Hakumwambia kwamba sina hivyo vitu unavyovitaji ukampe rafiki yako. Alimwambia mlango umekwisha kufungwa. Mlango umekwisha kufungwa. Ni hili andiko ni andiko la ajabu sana. Kumbuka hakumwambia kwamba nimeshalala usiniamshe. Hakumwambia kwamba sina. Alimwambia vitu vyote unavyovitaka ninavyo, lakini mlango umefunga. Vitu vyote unavyovitaka ninavyo, lakini mlango umefunga. Wana wa Mungu, it is a mystery, ni siri ya ajabu sana, pale ambapo vitu vyote unavyovitaka vipo, umevikaribia, vimesha karibia kwenye sizoni yako, lakini mlango umefunga. Vitu vyote unavyovitaka tayari vipo, lakini mlango wa kuingia kwenye hivyo vitu umefunga. Sio kama kuna mtu amenielewa au amesikia kitu nilichokizungumza. Ninataka ndoa. Ni majira yangu ya kupata ndoa. Ndoa yangu imeachiliwa, lakini mlango wa kuingia kwenye hiyo ndoa umefungwa. Ni wakati wangu wa kuinuliwa. Majira yangu ya kuinuliwa yamefika, lakini mlango wa kuingia kwenye hayo majira yamefungwa. Ni very interesting. Ni very worse. Pale ambapo vile vitu unavyovitaka vipo, lakini tatizo ni mlango. Vile vitu unavyovitaka vipo, lakini tatizo linakuja kwenye mlango. Ndicho kitu Yesu anataka kusema hapa. Kile kitu unachokitaka kipo, lakini shida ni mlango umefunga. Wana wa Mungu nisikilize. Kuwa karibu na baraka yako au kuwa karibu na watu wenye vile vitu unavyovitaka. Nisikilize. Kuwa karibu na baraka yako au kuwa karibu na watu wenye vile vitu unavyovitaka haimaanishi utavipata hivyo vitu. Huu mfano niliokuonyesha, huyu jamaa alikuwa karibu sana na mtu ambaye alikuwa na vitu ambavyo anavitaka. Lakini maandiko yanatuambia hakupata hivyo vitu kwa sababu mlango ulikuwa umefunga. Ninahitaji kazi, watu wakunipatia kazi wapo. Usiwalaumu hao watu kwa nini hawakupatii kazi. Hawakupatii kazi sio kwamba hawana kazi. Kazi wanayo, lakini tatizo ni kwamba mlango wako umefunga. Unaweza ukawa karibu kabisa na mtu mwenye lengo la kutaka kukuoa, mtu mwenye nia ya kutaka kukuoa, uko na kijana miaka yote, yeye ndiye mtu sahihi kwako, lakini hakuambii kitu, hakuambii kwamba nataka kukuoa. Kuwa karibu na mtu anayetaka au kasikia ameenda kuoa mtu mwingine, pamoja na kwamba ulikuwa unafaa,
kuwa karibu na mtu anayetaka kuoa au mtu sahihi kwako haimaanishi atakuona kwamba ni mtu sahihi. Ni mpaka mlango huo utakapokuwa umefunguka. Nina duka, nina biashara, watu wakuja kununua wapo, lakini hawaji kununua. Tatizo sio wao, tatizo huo mlango, je, umefunguka? Nimesema kuwa na kuwa karibu na watu wanaopaswa kukusaidia, kuwa karibu na baraka yako. Wana wa Mungu, sio kwamba kuna mtu anasikiaga kitu tunachokizungumza. Kuwa karibu na watu wenye uwezo wa kukusaidia kabisa, kuwa karibu na watu wenye kutaka kukusaidia kabisa haimaanishi kwamba watakusaidia. Watakusaidia pale ambapo milango yako itakuwa, mlango huo wa msaada utakuwa umefunguka. Mlango huo wa msaada utakuwa umefunguka. Wana wa Mungu, ni very interesting. Unaweza ukawa karibu na watu wa msaada, nisikilize. Unaweza ukawa karibu na watu wa msaada, unaweza ukawa karibu na baraka zako, unaweza ukawa karibu na kila kitu unachokitaka, lakini mlango wako ukawa umefunga. My goodness. Unaweza ukawa vitu vyote unavyovitaka vipo karibu yako kabisa, lakini shida, mlango ukawa umefunga. Your door, mlango wa kupata hivyo vitu ukafunga. Na mlango ninaozungumzia hapa ni mlango wa kiroho. Kumbuka, vitu vyote vinavyopaswa kuja kwako vina kitu kinachoitwa mlango. Vitu vyote vinavyopaswa kuja kwako vina kitu kinaitwa mlango. Kuna uwezekano kabisa hata kwenye ile interview walikuita ni ya kwako kabisa, wewe ndio ulionekana unafaa, lakini tatizo, my dear, mlango wako ulikuwa umefunga. Mlango wa kupata hicho kitu ulikuwa umefunga. Don't blame people, usiwalaumu watu. Mlango wako ulikuwa umefunga. Maandiko anatuambia huyu jamaa alikwenda kwa mtu mwenye kila kitu. Ni rafiki yake, ni ndugu yake wa karibu. Wanatembea naye kila siku, wanakula naye kila siku. Hata mchana huo alikuwa naye mpaka jioni amemsindikiza nyumbani kwenda kulala. Lakini ikafika wakati wa uhitaji, anamfuata na amemwamsha akaamka, akamwambia, mzee, nina shida, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Yule jamaa akamwambia, tatizo, mlango umeshafungwa. Tatizo, mlango umeshafungwa. Tatizo, mlango umeshafungwa. Wana wa Mungu, tatizo, mlango umeshafungwa. Mimi sijui kwa nini Roho Mtakatifu amenilazimisha sana tufanye maombi haya leo usiku. Tatizo, mlango umeshafungwa. Tatizo, mlango umefungwa. Ni kweli nahitaji mtu wa kunisaidia, yupo mtu wa kunipatia, yupo mtu wa kunipeleka hatua nyingine, yupo, lakini shida sio yeye, mlango umefunga. Mstari ule wa nane, andiko hilo, Yesu anasema, nawaambia ya kuwa ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyochoka kuomba ataondoka na kumpa kwa kadri asivyochoka kuomba. Wana wa Mungu, kama umekuja kwenye system ya kiroho inayokuruhusu kuingia kwenye hatima yako, unachokitaka kipo lakini mlango umefunga. Yesu anasema kitakachofungua huo mlango, kitakachosababisha huyu jamaa aamke na kuja kufungua huo mlango. Maandiko yanasema hivi, mstari wa nane. Wana Mungu, nisikilize, nisikilize. Kumbuka pale mwanzo nimekuambia watu wanatengenezwa usiku. Men are created at night. Milango inafunguliwa usiku. Huyu jamaa alikuja kuomba pia usiku. My God. Huyu jamaa alikuja kuomba usiku. Watu wanatengenezwa usiku. Milango inafunguliwa usiku. Milango huwa inafunguliwa usiku. Mstari wa nane anasema hivi. Mstari wa nane anasema hivi. Nawaambia kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba ataondoka na kumpa. Siri hapa ni persistent. Ile kuendelea kuomba usiku huo wote. Yesu anataka kusema, kumbuka huyu jamaa alisema tatizo ni mlango umefunga. Lakini huyu jamaa huku nje akaendelea kuomba. Yesu anachotaka kusema, kwa sababu aliendelea kuomba, ule mlango umefunguka. Ule mlango utafunguka. It is my prayer usiku wa leo, kwa maombi tutakao kwenda kufanya leo, mlango wote ule uliokuwa umefunga leo ukafunguke. Kwa sababu tutaomba kwa bidii, tutaendelea kuomba kwa bidii, mlango wowote uliokuwa umefunga kwenye maisha yako usiku wa leo upate kwenda kufunguka, kwa sababu aliendelea kuomba.
kwa sababu aliendelea kuomba. Wana wa Mungu, kumbe kwa kuendelea kuomba, kwa kuendelea kusimama kwenye milango iliyofungwa, umesimama hapo na huku unaendelea kuomba, kumbe kuendelea kuomba kunafungua hiyo milango. Kuna milango muhimu ya kufunguka kwenye maisha ya mwanadamu. Iko milango mingi ambayo inapaswa ifunguke kwenye maisha ya mwanadamu, lakini pia kuna milango muhimu zaidi ya kufunguka kwenye maisha ya mwanadamu. Moja, mlango wa nafsi yako. Wana wa Mungu, nafsi yako ikifunguka, mlango wa nafsi yako ikifunguka, inakupa kuwaza na kuona vitu vinavyopaswa kuonekana. Mbili, mlango wa roho yako. Hii milango ni ya muhimu sana kufunguka kwenye maisha yako. Mlango wa nafsi yako ukifunguka, unakuruhusu kuwaza na kuona vitu vizuri. Mbili, mlango wa nafsi yako. Tatu, mlango wa macho yako. Mlango wa macho yako. Wana wa Mungu, kama mlango wa macho yako hautafunguka, wakati mwingine unaweza ukatembea na watu ambao wanapaswa kukusaidia, na kwa sababu mlango wa macho yako haujafunguka, ukawadharau wale watu, ukawaacha wale watu wakapita, hukuwaona. Wana wa Mungu, utakuja kugundua kwenye maisha ya mwanadamu hivi. Kumbuka kila kitu, nisikilize. Utakuja kugundua kwenye maisha ya mwanadamu hivi. Kumbuka nimesema, vitu vyote unavyovitaka kiroho vina mlango wake. Vitu vyote kwenye maisha yako unavyovitaka vina mlango wake. Utakuja kugundua jambo hili, wana wa Mungu. Kuna milango mingine kwenye maisha yako inakubali kufunguka na milango mingine haikubali kufunguka. Kuna milango mingine kwenye maisha yako inakubali kufunguka na milango mingine haikubali kufunguka. Utakuja kugundua, kuna mtu yuko kwenye ndoa, huo mlango wa ndoa ulikubali kufunguka, lakini mlango wa uchumi umekataa kufunguka. Kuna mtu mwingine yuko kwenye uchumi, huo mlango wa kuanzisha biashara, wa kupata kazi, huo mlango ulifunguka, lakini lango la huo uchumi kukua ukakataa kufunguka. It is my prayer usiku wa leo, mlango wowote uliokataa kufunguka kwenye maisha yako, mlango wowote uliokataa kufunguka kwenye maisha yako, kwa maombi tutakayo kwenda kufanya, mlango huo ukapate kufunguka kwa jina la Yesu. Ieleweke pia jambo hili, watu wa Mungu. Kuna malaika wanaoachiliwa kwa ajili ya kufungua malango yako yote ya kiroho. Kuna malaika wanaoachiliwa kwa ajili ya kufungua malango yako yote ya kiroho. Kuna malaika wanaoachiliwa kwa ajili ya kufungua malango yako yote ya kiroho. Kwa hiyo, kitu kitakacho kusaidia kufungua lango lako lolote la kiroho. Kila lango kiroho lina malaika wake. Kila lango kiroho lina malaika wake. Na kama kila lango kiroho, nisikilize, nimesema kila lango kiroho lina malaika wake. Na kama kila lango kiroho lina malaika wake, kila lango kiroho pia lina mlinzi wake. Pengine yumkini ndicho kitu anachosema Habakuki. Habakuki anasema, nitasimama kwenye kilele cha mlima. Nitasimama kwenye lango la mlima la kuingilia mji. Nitaangalia. Ya Habakuki anasema, nitakuwa mlinzi kwenye mji. Nitakuwa mlinzi kwenye mji. Nitaangalia atakachoniambia. Nitaasimama. Kila lango lina malaika wake wa kulifungua. Na kama kila lango lina malaika wake wa kulifungua, kila lango pia lina mlinzi wake kiroho. Kila lango pia lina mlinzi wake kiroho. Malango mengine yanalindwa na roho za kifamilia. Malango mengine yanalindwa na roho za uchawi zilizosimama kwenye malango. Manake unaweza ukakuta lango lako la afya limekataa kufunguka kwa sababu kuna roho ya kifamilia inalinda pale. Unaweza ukakuta lango lako la ndoa limekataa kufunguka kwa sababu kuna roho imesimama pale. Unaweza ukakuta lango lako la biashara limekataa kufunguka kwa sababu kuna roho imesimama pale. It is my prayer. Kama uko chini ya sauti yangu leo,
Kama uko chini ya sauti yangu leo na kuna lango lolote lililokataa kufunguka ili uingie kwenye hatua yako nyingine ya maisha, ili uingie kwenye next level, ili uingie kwenye hatua nyingine ya kimaisha, hilo lango likavunjike kwa jina la Yesu. Maandiko yanatuambia Yeriko ilikuwa imefunga kabisa. Malango mengine yanafunga totally. Malango mengine yanafunguka, yanafunga totally. Hayo malango yaliyofunga totally, hatuhitaji kutafuta ufunguo kwa sababu lango likifunga unachelewa, spirit of stagnation inakuja, unakaa eneo moja kwa muda mrefu. It is my prayer kwamba kila lango lililokataa kufunguka likakusababisha ukae kwenye stagnation, ukachelewa kwa muda mrefu, hilo lango leo likavunjike na sio lifunguke tena. Kama amen yako itakuwa ni kubwa kuwazidi wote, ukaanze kuingia wewe kwenye hilo lango. Ukaanze kuingia wewe kwenye hilo lango. It is my prayer. Ndiyo maombi yangu na dua yangu usiku wa leo. Ndicho kitu ninachomuomba Mungu usiku wa leo. Kwamba kama kuna lango lolote lile lililokataa kufunguka kwenye maisha yako, lolote lile lililokataa kufunguka kwenye maisha yako, mimi sijui ni lango ni lango la uzazi, unatafuta mtoto, hilo lango limekataa kufunguka, ni muda mrefu limekufanya ulie kwa muda mrefu, uhangaike kwa muda mrefu, uteseke kwa muda mrefu, hilo lango usiku wa leo likavunjike. Luka 11:9-10. So maandiko haya machache, alafu tuende kwenye maombi. Wana Mungu, kuna watu wamekaa eneo moja kwa muda mrefu, wamestaki hapo kwa muda mrefu. Stagnation yamezunguka. Yesu Mungu anawaambia Waisraeli, yatosha muda mloka hapa kwa muda mrefu. Hawakuwa na direction tena. Lango lao lilikuwa limefunga. Yatosha muda uliosimama kwenye hilo lango kwa muda mrefu. Yatosha. Kitabu kile cha Luka. Luka 11:9-10-11. Luka 11 mstari wa 9. Maandiko yanatuambia hivi, Luka 11:9. Luka 11:9 anasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye kila atafutaye huona, naye kila abishaye hufunguliwa. Kumbe kuna kuendelea kubisha kwenye hilo lango. Kuna kuendelea kubisha kwenye hilo lango mpaka lifunguliwe. Wana wa Mungu, usiku wa leo nitagonga kwenye lango la mtu mpaka lifunguke. Haijalishi limefungwa na komeo la namna gani, nitagonga kwenye lango la mtu mpaka lifunguke. Wana wa Mungu, milango ikikataa kufunguka, utakaa sehemu moja kwa muda mrefu. Utakaa kwenye biashara hiyo hiyo, hakuna kinachoendelea. Utakaa kwenye huduma hiyo hiyo. Wako watu wako na huduma miaka 10. Huduma ni ile ile. Huduma ni ile ile. Watu 10 hao hao. Akiongezeka tena 15. Utakaa na biashara hiyo hiyo siku zote. Na mfahamu mtu mmoja yuko na saluni miaka yote. Saluni ni ile ile. Yule dada yuko na rafiki yangu yuko Dar es Salaam. Saluni ni ile ile miaka 10. Mpaka siku moja nikamwambia, rafiki yangu, Hii huoni kuna badiliko lolote? Alafu hana majukumu yoyote yale. Ni mlango umekataa kufunguka. Na mfahamu rafiki yangu mwingine, amekaa kwenye biashara miaka yote, anauza mitumba miaka yote, haongezeki. Basi hata kama anauza mitumba 10,000, kesho aongeze mtaji, ni pale pale siku zote. Ni ishara kwamba kuna milango imekataa kufunguka. Milango imekataa kufunguka. Wana wa Mungu, milango ikifunguka ni yote. Kumbuka siri ya kufungua milango ni maombi. Tangu mwanzo tumeambiwa maombi ndio yanafungua milango. Kwa kadri unavyoomba, kuna malaika anakwenda kufungua hiyo milango. Kwa kadri unavyoomba, kuna malaika anakwenda kufungua hiyo milango. Na inapaswa ifunguke yote.
milango yako inapaswa kufunguka yote, yote, I mean yote. Kitabu kile cha Matendo ni andiko langu la mwisho. Matendo ni andiko langu la mwisho, tuende kwenye maombi. Matendo ya Mitume 16:25. Matendo ya Mitume 16:25. Andiko langu la mwisho, tuende kwenye maombi. Wana wa Mungu, tangu nilipofundishwa, tangu Roho Mtakatifu, nilisema kuna vitu vingine utafundishwa na watu, kuna vitu vingine Mungu atakufundisha mwenyewe, kuna vitu vingine utavi experience mwenyewe. Haya maeneo mawili ni ya master sana. Eneo la kufundishwa na Roho Mtakatifu na eneo la kujifundisha mwenyewe lilinisaidia sana. Lilinisaidia sana. Matendo ya Mitume 16:25. Matendo ya Mitume 16:25. Matendo ya Mitume 16:25 inasema hivi. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba. Nataka urudie nyuma yangu useme, mimi na wote walioko hapa tutakuwa katika kuomba. Zungumza kinabii, sema mimi na wote tutakao kuwepo hapa leo tutakuwa katika maombi. Sikiliza. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba Mungu na kumuimbia nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Mstari wa 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo hiyo milango yote ikafunguka. Milango yote ikafunguka. Nataka mtu mmoja niweke hii 27, huu mstari wa 27 kwa Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza inasema all doors. Sio mlango mmoja ulifunguka, kwa sababu ungefunguka mmoja, wa pili wangezuiliwa. Biblia ya Kiingereza inasema all doors, milango yote ikafunguka. Milango yote ikafunguka. Okay. Vifungo vya wote vikalegea. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alitafuta upande akataka kujua, akidhani ya kuwa walifungwa, wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijue kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani, akiletewa. Okay. Wana Mungu, utakuja kuona milango yote ya gereza ilifunguka, yote. It is my prayer. Ni maombi yangu usiku wa leo, mlango wowote ule uliokuwa umefunga kwenye maisha yako, uliokuwa unakataa usiende kwenye hatua nyingine ya maisha, huo mlango ukafunguke. Kumbuka, huo mlango ukifunguka, kuna vitu vitaingia kwako, kuna vitu utavipata, kuna vitu vitatoka kwako. Mlango ukifunguka, kuna vitu vitaingia kwako, kuna vitu pia vitatoka. Nataka tuende kwenye maombi usiku wa leo. Kumbuka, maombi haya unaongeza bidii kuliko yale ya jana. Nataka tuende kwenye maombi usiku wa leo. Maombi haya unaongeza bidii kuliko yale ya jana. Mlango wote uliokuwa umefungwa kwenye maisha yako ukafunguke. Mimi sijui ni mlango wa nini, lakini as long as umekutana na mlango kwenye maisha yako, umekutana na kizuizi kwenye maisha yako, ni eneo umekaa eneo moja kwa muda mrefu, umezunguka kwenye hilo, kuna kitu umekitafuta kwa muda mrefu, ni ishara kwamba kuna mlango umefunga kwenye maisha yako. It is my prayer, huo mlango ukafunguke. Natamani hapo ulipo ujiweke kwenye uwezo wa kuomba, ujiweke kwenye uwezo wa kuomba. Wana Mungu, nimesema hivi tangu mwanzo, mara nyingi mambo yote ya kiroho yanakufanya kuwa wewe mjinga.
Kwa hiyo hata unapoambiwa omba kwa ajili ya milango, hujui. Ni mpaka utakapoona kitu breakthrough kwenye huo mlango uliokuwa unaoombea, ndio utaacha kuwa mjinga. Maandiko yanasema lolote atakaloambia fanyeni. Lolote atakaloambia fanyeni. Nataka tuanze na ombi hili. Jana sizani kama nilipata waombaji wa kutosha wenye nguvu kwa sababu siwaoni, lakini ninaamini kwamba utafanya kitu. Omba kwa siri na Mungu. Sina haja ya kupoteza muda usiku wote huu. Badala ya kulala nisimame, alafu tuwe tunafanya utani. Mimi ninachokitaka ni wewe uombe kwa hasira, ng'ang'ana. Hata kama hauoni kitu unachokifanya, ng'ang'ana. Kumbuka nilikuambia kila unapozungumza kiroho unaachilia roho. Maneno ninayowaambia ni roho. Kwa unaposema ninafungua mlango wangu, kuna roho inatoka inaanza kufungua ule mlango wako. Ninafungua mlango wangu, huu mlango wa uchumi ufunguke, mlango wa ndoa ufunguke. Kuna maneno ninayowaambia ni roho. Mungu anaheshimu sana maneno unayoyazungumza. Anayapatia kila neno unalolitoa, Mungu analipatia nguvu. Kwa hiyo nataka uombe kwa hasira. Wana Mungu, uombe kwa hasira. Omba kwa hasira. Nataka nipate watu wenye uwezo wa kuprevail mpaka kung'ang'ana kwenye ulimwengu wa roho mpaka wafanye kitu kwenye ulimwengu wa roho. Mimi sijui ni mlango gani unataka kufungua wiki hii. Sijui ni mlango gani unataka kufungua usiku wa leo, lakini nataka ufanye kitu. Nataka ufanye kitu. Are we ready kuomba? Na unanihakikishia kwamba hutaniangusha? Je, una ile hasira ndani yako? Uko tayari kuomba? Niko na hasira, watu wa Mungu, isivyokuwa kawaida. Kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya maombi, kuna watu kama watatu nimewaona hapo wananifahamu vizuri. Mimi nimeanza maisha nalala chini kwenye sakafu. Sakafu kabisa nalala, si nikapata godoro moja nikalala. Nilikuwa nina hasira kwa sababu najua huduma yangu, najua calling yangu, najua mto wangu, lakini naona vitu havitokei. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaomba kwa hasira kiasi kwamba vile vitu unavyopaswa kuvifanya vinatokea immediately. Wana Mungu, kama hautakuwa na hasira, muda unaoendelea kupoteza. Wanadamu tuko kwenye dunia ambayo ni limited. Muda wako unaendelea kupotea tu. Mwisho wa siku utakufa. Vile vitu ambavyo unavihitaji havipo. Kuna mtu mmoja mwenye hasira hapa kiasi kwamba tunahitaji kufungua, kama sio kufungua tuvunje huo mlango. Uko tayari kuomba na ile hasira yote ya Roho Mtakatifu ndani yako? Uko tayari kuomba na ile nguvu yote ya Roho Mtakatifu ndani yako? Acha kuonea huruma maisha yako. Mpaka sasa hujaweza kuyasaidia hayo maisha. Sasa yasaidie kwa maombi. Kama umejaribu njia zote imeshindikana, unasema hapana mtumishi, nimeshindwa kuyasaidia maisha yangu, na umegundua kabisa njia pekee ya kuweza kusaidia ni maombi. Prayer. Omba. Omba. Upo tayari kung'ang'ana leo? Achana na usingizi, wakati mwingine achana na kila kitu. Umelala miaka yote, hakuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako. Omba. Mimi sijui kama kuna watu wana hasira na maisha. Nikikupatia prayer point, na naangalia wale watu ambao wako tayari tuombe nao leo, na naendelea kusoma comment yako. Nikikupatia prayer point ukisikia nimenyamaza, wewe usinyamaze, kaa kwenye hiyo prayer point mpaka uhakikishe umefanya hapo kitu. Wakati mwingine ninaponyamaza mimi, manake nataka nione wewe unaendaje. Usisahau jambo hili. Kila unapozungumza unafanya kitu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia, maneno yetu sio empty, watu wa Mungu. Maneno ya kunong'ona kwenye maombi haya vita hayatafanya kazi. Maandiko yanatuambia kila neno lisilokuwa na maana utakalolitamka, utakuja kulitolea hesabu siku ya mwisho. Kwa nini Biblia inasema hivi? Ni kwa sababu maneno yote yana maana. Maneno yote, kila neno lisilokuwa na maana. Kwa mfano umezungumza neno lisilokuwa na maana lolote lile. Maandiko yanasema siku ya mwisho utakuja kulitolea hesabu. Kulitolea hesabu manake ulipolizungumza halikuwa empty.
Nimefurahi kuona watu wana hasira. Nimefurahi kuona watu wana hasira na wanaelewa kile ninachotaka tukifanye. Hakikisha kama unataka kufanya kitu, hakikisha wiki hii haiishi bila kutokea na ule muujiza ambao unapaswa kutokea. Hili sio swala la kwamba nataka ni kuone Mungu. God is here already. Mungu yuko hapa tayari. He's here already. Yoyote atakayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na anatoa thawabu kwa wale wanaomwendea. Umemwendea wapi? Maandiko yanasema yoyote anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Na anatoa thawabu. Thawabu maana yake anawalipa wale wanaomwendea. Kati vitu vyote ni choice. Vitu vyote ni choice. Lakini hii peke yake ndio kitu Biblia inalazimisha. Yoyote anayemwendea Mungu lazima aamini. Ni lazima aamini kwamba yupo. Yuko wapi hapo ulipomwendea? Umemwendea wapi? Umeenda kanisani kwenu. Biblia inasema lazima uamini yuko pale. Umekuja kwenye madhabahu hii, lazima uamini kwamba yuko hapa. Ni lazima. It is a must na sio ombi. It is a must. Lazima uamini kwamba yuko hapa. Wana wa Mungu, ngoja nirudie tena ule mfano mmoja nilishauzungumza alafu tuende kwenye maombi. Kumbuka ule mfano niliouzungumza wa Peter. Huu mfano napendaga watu wengi wauelewe ili wajue anachokifanya. Nilisema niliokoka kwenye kanisa la watu maskini sana. Sana. Lile kanisa nililookoka mara kwanza lilikuwa ni la watu maskini sana. Mtu wa kwanza niliyemfahamu tajiri kule ni mzee mmoja alikuwa na kale kapikipiki ka zamani na ndio alikuwa anaonekana tajiri kuliko wote. Kwa ile hali iliniumiza sana. Kuna mtu mwingine ambaye alikuwa ni chini ya yule mchungaji. Alikuwa anaitwa Peter, namzungumzia sana. Bahati mbaya mimi niliondoka kwenye lile kanisa. Lakini nilikuwa najua kwamba kama ukimkosa mchungaji kiongozi wa ile kanisa anayefuata ni yule mchungaji alikuwa anaitwa Peter. Siku moja natembea barabarani nikaona gari na paki mbele yangu, gari kubwa. Zile ilikuwa ni hizi Prado TX hizi. Nashangaa mtu ananipigia simu titi. Ananiita mtumishi, tulikuwa tunaitana hivyo. Naangalia naona kijana amebadilika, yuko handsome, ni mzuri. Ananiambia mtumishi umenisahau, namuuliza ni nani? Ananiambia ni Peter. Aliponiambia Peter nilihamaki. Hakuna namna yote niliwaza kwamba Peter angeweza kuja kuendesha gari ya kifahari namna ile. Nikamuuliza ni kitu gani kimetokea. Peter akaanza kunipa historia ya kitu kilichotokea. Peter anasema wakati nimeondoka kanisani alikuja mhubiri kanisani, wakati yule mhubiri anafundisha. Wakati yule mhubiri anafundisha, Peter anasema akiwa anafundisha alizungumza, Peter akaona ule ujumbe unamhusu kabisa. Wakaenda kwenye maombi. Walipokwenda kwenye maombi, Peter anasema aliomba, katikati ya maombi amezama kabisa, anasema akasikia mtu amemgusa kwenye bega na mwambia twende. Kumbuke yuko katikati ya maombi. Kwa akapata maono, mtu anamgusa kwenye bega, twende. Wakati anamfuata, anasema akampeleka katikati ya makaburi, akaona amemsimamisha katikati ya makaburi. Kumbuka kimwili bado yuko kwenye maombi, lakini ni vision inatokea wakati anaomba. Amemsimamisha katikati ya makaburi, anamwambia kuna kaburi hili hapa. Alafu anasema yule mtu aliyemtoa kanisani akaamuru lile kaburi lipasuke. Anasema lile kaburi lilipopasuka akaona ametoka kibibi kizee sana kwenye lile kaburi. Alafu anasema akasikia yule mtu aliyemtoa kaburini anamuamuru yule bibi kizee aliyetoka kwenye lile kaburi, mpatie uwezo wake uliouchukua. Peter anasema akaona kuna kitu kimemuingia. Alafu anasema yule mtu akamwambia kwamba huyu uliyemuona ni bibi yako, aliiba uwezo wako wakati mama anakuzaa. Peter anasema yale maono yalipoisha akajikuta ameanguka kanisani, hajui kinachoendelea. Akaenda nyumbani siku ya kwanza, maono yametokea wakati anaomba siku ya kwanza. Kesho yake anatoka nyumbani, anatembea barabarani, anasema akaona gari inakuja mbele yake. Peter vipi? Akakuta ni rafiki yake walikuwa wanasoma naye zamani shule. Huu mfano unauelezaga sana yakifikaga maombi kama haya. Anakuta rafiki yake waliosoma naye zamani shule. Anamwambia vipi? Hujapata kazi? Hapana. Karibu miaka 18 ametoka hata kwenye wito wake, ameanza kutumika, anakuwa ni mtumishi. Akamwambia ingia kwenye gari. Anasema yule mtu rafiki yake akampakia kwenye gari, akampeleka kwa bosi wake, anamtambulisha, anamwambia huyu ni mwenzangu, tulisoma naye shule, ninamfahamu, ana akili sana, ana uwezo sana, naomba tumwajiri kwenye kampuni yetu. Yule bosi akasema kwa sababu umemleta wewe.
Peter akasainiwa mkataba, akapewa nyumba ya kulala, akapewa na gari ndani ya siku moja. It is my prayer usiku wa leo, muujiza uliotokea kwa Peter ukatokee kwako. Nina miujiza mingi ninayofahamu. Usisahau ile muujiza wangu wa uponyaji ulivyotokea. Usisahau ile breakthrough yangu ya uchumi ilivyotokea. Usisahau ile breakthrough yangu ya uchumi ilivyotokea. Usisahau. Twende kwenye maombi. Na tukiwa kwenye maombi, acha kuchati, focus kwenye ulimwengu wa roho. Kaa kwenye ulimwengu wa roho kwa kumaanisha. Ebu mshukuru Mungu kwa imani. Mshukuru Mungu kwa imani kwa milango yako iliyokwisha kufunguka. Mshukuru Mungu kwa imani kwa milango yako iliyokwisha kufunguka. Tunakwenda kwenye maombi tayari. Anza na jambo hili, confess ushindi, kiri ushindi, kiri kufunguka kwa milango yako. Mshukuru Mungu kwa milango yako iliyokwisha kufunguka. Ndio kazi ya imani. Mshukuru Mungu. Confess kwa imani, mtu kwa moyo mtu hukiri na kwa kinywa kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri na kupokea wokovu. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu milango yangu ya uchumi imefunguka. Ninakushukuru Mungu kwa sababu mlango wangu wa kazi umefunguka. Ninakushukuru Mungu kwa sababu milango yangu ya biashara umefunguka. Mshukuru Mungu. Wewe mshukuru Mungu. Wewe mwambie Mungu asante kwa sababu milango yangu imekwisha kufunguka. Kiri kile unachokizungumza. Mshukuru Mungu. Inua sauti yako, mshukuru Mungu. Mshukuru katika roho. Usiache kutaja ule mlango ambao tayari unaamini kwamba umekwisha kufunguka. Hata kama haujafunguka, wewe mshukuru Mungu. Ndio hatua ya kwanza. That is faith. Ndio imani hiyo. Mshukuru Mungu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mlango wa huduma kubwa uliokwisha kufunguka. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mlango wa international ambao umekwisha kufunguka. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya biashara ambayo imefunguka. Ninakushukuru. Prayer. Mshukuru Mungu. Wewe mshukuru Mungu. Watu wengine hawataelewa unachokifanya leo, na usitaki watu wakuelewe. Mshukuru Mungu. Acha watu waseme walokole wameanza. Sisi tunajua tunachokifanya. Tujapoonekana ni wajinga, lakini tunajua tunachokifanya. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Nataka niende kwenye ombi la pili. Mshukuru Mungu. Hakikisha unafanya katika roho na unaona kile unachokifanya. Mshukuru Mungu. Confess, kiri. Mshukuru Mungu. Katika jina la Yesu. Sema moto wa Roho Mtakatifu. Anguka tena ndani yangu. Roho Mtakatifu, nibatize tena kwa moto kwa ajili ya maombi haya. Roho Mtakatifu, batiza tena roho yangu kwa moto kwa ajili ya maombi haya. Roho Mtakatifu, batiza tena kinywa changu kwa moto kwa ajili ya maombi haya. Roho Mtakatifu nibatize kwa moto kwa ajili ya maombi haya. Nibatize kwa moto, manake washa ule moto ndani yangu. Kila kiungo changu kiwe ni moto. Maombi kama haya, kila kiungo kinafanya kazi. Inaitwa ni prophetic prayer. Kila kiungo kinafanya kazi. Wakati mwingine unaweza ukausimamia huo mlango ukaunyoshia kidole, manake kama unataka kuuvunja ndio unaunyoshia mkono. Kunyosha mkono manake huu mlango haupaswi kufunguka, unapaswa kuvunjika. Kwa kila maombi kama haya ni prophetic prayer. Jitie moto. Roho Mtakatifu, nibatize kwa moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nibatize kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya maombi haya. Omba kwa kumaanisha.
kumaanisha. Nibatize kwa moto kwa ajili ya maombi haya. Nibatize kwa moto kwa ajili ya maombi haya. Nibatize kwa moto kwa ajili ya maombi haya. Batiza kinywa changu kwa moto. Batiza kinywa changu kwa moto, manake kila nitakacho kizungumza kiwe moto. Roho yangu kwa moto, manake kila kitu kitakacho toka ndani yangu kiwe cha moto. Batiza nibatize kwa moto. Roho Mtakatifu nibatize kwa moto. Roho Mtakatifu nibatize kwa moto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hili ombi, ongeza hasira yako. Omba kwa chuki ya Roho Mtakatifu, omba kwa roho kwa hasira ya Roho Mtakatifu. Sema, ninawaachilia malaika zangu waliotumwa kwa ajili ya kufungua milango yangu. Ninawaachilia malaika zangu waliotumwa kwa ajili ya kufungua milango yangu. Sema kwa jina la Yesu, wale malaika zangu waliotumwa ili kufungua milango yangu, leo wakafungue milango yangu. Enyi malaika mliokuwa upande wangu kwa ajili ya kufungua malango yangu, leo mkafungue malango yangu. Wale malaika walioachiliwa kwa ajili ya kufungua malango yangu, leo ninawatuma wakafungue malango yangu. Ninawatuma wakafungue malango yangu. Achilia hao malaika waliotumwa kwa ajili ya kufungua hayo malango. Kila lango lina malaika wake. Kila lango lina malaika wake. Kwa hiyo hakikisha unaachilia hao malaika. Hakikisha unaachilia hao malaika wakafungue hilo lango. Hakikisha unaachilia hao malaika wakafungue hilo lango. Prayer. Ona hao malaika wanaenda. Ona hao malaika wanaenda. Achilia hao malaika wakafungue hilo lango. Achilia hao malaika wakafungue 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 lango. Tuma. Omba. Akafungue wale malaika walioachiliwa kwa ajili ya kufungua malango yangu. Wale malaika walioachiliwa kwa ajili ya kufungua malango yangu. Wale malaika walioachiliwa kwa ajili ya kufungua malango yangu. Waachilie hao malaika wakafungue malango yangu. Malango yangu yote yakafunguliwa na malaika. Malaika, ninakutuma kwenye lango la uchumi. Fungua hilo lango. Kwa kadri unavyomtuma, kwa kadri unavyozungumza, huyo malaika anafungua hilo lango. Fungua hilo lango. Omba. Fungua hilo lango. Achilia hao malaika. Wewe waachilie. Waachilie malaika waliotumwa kwa ajili ya kufungua malango yangu. Prayer. Omba. Ni lango gani unalotaka kulifungua? Nataka niombe na wewe. Tuma hao malaika wakalifungue. Prayer. Malaika waliotumwa kufungua lango langu wakafungue leo. Wakafungue leo. Nimesema usichati wakati watu wanaomba. Wewe omba. Prayer. Omba. Fungua. Hili lango likafunguke. Lango la msaada likafunguke. Fungua. Tuma hao malaika. Tuma hao malaika. Waachilie hao malaika. Hakikisha mbingu inachafuka na malaika leo. Kama hawawezi kufungua hilo lango, wanahitaji msaada. Wewe jaza malaika kwenye hilo lango. Jaza malaika kwenye hilo lango. Ni lango la uponyaji, jaza malaika. Ni lango la ndoa, fungua. Lango la ajira, fungua. Malaika, fungua hili lango. Wale malaika waliotumwa kwenye lango langu la ndoa, lango langu la uchumi, lango langu la mawasiliano, fungua. Prayer. Omba. Kabla hatujaondoka kwenye hili ombi, omba kwa nguvu. Omba. Wale malaika walio tutaja hilo lango, na taja hao malaika. Taja hilo lango na tuma hao malaika. Taja hayo malango na tuma hao malaika. Tuma hao malaika kwenye hao malango. Najua kwa nini tuwatume hao malaika hapo. Kuna kitu nataka tufanye. Tuma malaika kwenye hilo lango. Tuma malaika kwenye hilo lango. Omba katika roho. Kuna mtu anaomba katika roho, nataka nikusaidie. Wewe
ndio nataka niombe na wewe. My God, my God. Kuna watu wanaomba katika roho. Wewe tuma tu malaika kwenye hilo lango. Tuma malaika kwenye hilo lango la biashara. Tuma malaika kwenye hilo lango la kazi. Tuma malaika kwenye hilo lango la uchumi. Tuma malaika kwenye hilo lango la ndoa. Tuma malaika kwenye hilo lango la huduma. Tuma malaika kwenye hilo lango la elimu. Msaada wa huyo mtoto tuma malaika. Tuma. Achilia malaika. Jaza malaika hapo, jaza hapo malaika. Najua kuna kitu nataka tufanye na hao malaika. Tuma. Malaika nenda kwenye hili lango. Nenda kwenye hili lango. Nenda. Omba. Hakuna kitu kinanishangaza kama watu wanaomba alafu unachati. Omba. Lazima uelewe tulishaondoka kwenye mafundisho na tuko kwenye ulimwengu wa roho wa maombi. Omba. Wewe achilia malaika kwenye huo ulimwengu wa roho. Achilia malaika kwenye ulimwengu wa roho. Hilo eneo lijae malaika tu, wewe achilia. Katika jina la Yesu. Umefanya vizuri sana. Nataka tuyafungue hayo malango sasa. Kama tayari malaika wameenda hapo, nataka tufungue hayo malango. Sema kwa jina la Yesu, ninafungua lango langu la uchumi. Kwa jina la Yesu, ninafungua lango langu la amani. Kwa jina la Yesu, ninafungua lango langu la baraka. Kwa jina la Yesu, ninafungua lango langu la kuinuliwa. Kwa jina la Yesu, ninafungua lango langu la baraka. Lango langu la amani. Lango la spidi. Ninafungua lango la spidi. Lango la upenyo. Ninafungua lango. Fungua malango yote sasa. Yataje. Ninalifungua lango hili. Lango la afya ninalifungua. Lango la ndoa ninalifungua. Uchumba ni lango. Fungua hilo lango. Manake uko kwenye season ya uchumba. Ili uende kwenye ndoa lazima upite kwenye lango. Uko kwenye season ya mahusiano. Ili utoke kwenye season ya mahusiano lazima uende kwenye season ya uchumba. Ni lango. Fungua. Fungua hilo lango. Lifungue. Zungumza wewe, lifungue tu. Litaje. Hata kama unaweza kufungua zaidi ya 10, fungua. Malango yangu ya uchumi. Malango ya kuinuliwa, malango ya amani, malango ya biashara, malango ya upenyo, malango yote nayafungua, malango ya upendo, malango ya kibali, fungua lango la upendo. Kwa nini upendo? Ni kwa sababu hilo lango limefunga. Fungua lango la kibali. Lifungue. Fungua mwana wa Mungu, fungua. Omba. Ni lango gani unataka kulifungua? Fungua hilo lango. Fungua kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Likawe wazi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu, kama unaweza kuendelea kuomba, omba kabla hatujaenda kwenye ombi lingine, hakikisha unayafungua yote. Nikikuacha uombe ni ili uombe. Fungua yote. Katika jina la Yesu. Ombi hili liombe tena kwa hasira.
Nataka chochote kilichokuwa kinapaswa kupita kwenye hilo lango ukipitishe. Ni ndoa ilikuwa inapaswa kupita kwenye hilo lango, pitisha. Ni fedha zilikuwa zinapaswa kupita kwenye hilo lango, ni muujiza kwenye hilo lango. Chochote kilichokuwa kinapaswa kupita kwenye hilo lango ukipitishe. Sema kwa jina la Yesu, ninakipitisha kwenye hili lango. Hiki kinachopaswa kupita kwenye hili lango, pitisha hicho kinachopaswa kupita. Pitisha. Ninapitisha uchumi wangu, ninapitisha fedha zangu, ninapitisha kazi yangu, ninapitisha mawazo mazuri, ninapitisha watu wa msaada. Pitisha kwenye hilo lango. Maliza hili ombi la kufungua malango, tufunge malango mabaya yote. Pitisha. Ni nini ulikuwa unakipitisha kwenye hilo lango? Pitisha. Pitisha kwa jina la Yesu. By fire, by force. Ndoa yangu ipite hapa. Uchumba wangu upite hapa. Kazi yangu ipite hapa. Biashara yangu ipite hapa. Afya yangu ipite hapa. Mtoto wangu apite hapa. Watoto wangu apite hapa. Pitisha. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninafunga malango yote mabaya yaliyokuwa yamefunguka kwa ajili ya maisha yangu. Kila lango baya lililokuwa limefunguka kwa ajili ya maisha yangu, ninalifunga kwa damu ya Yesu. Funga malango yote mabaya yaliyokuwa yamefunguka. Funga malango yote mabaya. Malango ya huzuni, malango ya kilio, malango ya vifo, malango ya kupoteza, disappointment. Ni malango mabaya hayo, yafunge. Malango ya kupoteza, malango ya bahati mbaya, funga hayo malango. Kila lango la kupoteza, malango ya ugonjwa, funga. Hayatasimama tena. Malango ya kuonewa, malango ya kudharauliwa, malango ya kukosa heshima, funga. Malango ya aibu, funga. Kwa jina la Yesu. Nataka unyoshe mkono wako kwenye lango ambalo lilikuwa ni gumu kwa maisha yako. Tunaponyosha mkono manake ni prophetic word. Tunaleta judgment. Sema ninavunja kila lango la kiroho lililokataa kufunguka kwa jina la Yesu. Lango lolote la kiroho lililokataa kufunguka kwa maisha yangu, ninalivunja kwa jina la Yesu. Vunja malango yote ya kiroho yaliyokataa kufunguka. Vunja. Bomoa. Vunja hayo malango. Yavunje lango lolote la kiroho lililokataa kufunguka kwa ajili ya utukufu wako, livunje. Kwa ajili ya hatima yako, livunje. Kwa ajili ya hatima yako, jifunje. Livunje, vunja. Vunja malango yote ya kiroho yaliyokataa kufunguka. Kuna malango magumu yamekataa kufunguka. Yavunje. Break it. Katika jina la Yesu. Sema ninakushukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya hatua nyingine tena ya maisha yangu. Ninajua ya kwamba Mungu unakwenda kuyasogeza maisha yangu kwenye hatua nyingine katika jina la Yesu. Hii ni hatua nyingine tena Mungu unayokwenda kunisogeza katika maisha. Asante Mungu kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya milango yangu yote ambayo itakuwa wazi. Neno lako linasema ya kwamba milango yangu yote itakuwa wazi usiku na mchana. Ninatangaza ya kwamba milango yangu yote ya kiroho na ya kimwili haitafunga sasa katika jina la Yesu. Ile milango ya maono mazuri, ile milango ya malaika kunitembelea, ile milango yote mizuri ikafunguke sasa katika jina la Yesu. Usiku wa leo Mungu, endelea kunisaidia na kuyasaidia maisha yangu. Mtu mmoja amshangilie Mungu akisema amen. Mshangilie Mungu. Praise God. Mshangilie Mungu. Mshukuru Mungu. Maandiko anatuambia kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Cornelio. Huyu mtu maandiko anatuambia alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa anawapa watu wengi sadaka.
alikuwa akitoa sadaka kwa watu wengi. Maandiko yanatuambia siku moja malaika akamtokea akamwambia, maombi yako na sadaka zako zimefikika, zimefika mbele ya Mungu. Cornelio alikuwa ni anatoa maombi sana na anatoa sadaka nyingi. Anatoa maombi mengi na anatoa sadaka nyingi. Alikuwa anatoa maombi mengi na anatoa sadaka nyingi. Kuna mtu mwingine kwenye Biblia anaitwa Dorcas. Maandiko yanatuambia alikuwa ni mtakatifu, anakesha kanisani kila siku na alikuwa anatoa sadaka nyingi anawapa watu. Alikuwa anatoa sadaka nyingi na anawapa watu. Kamata sadaka yako tena usiku wa leo. Kamata sadaka yako tena usiku wa leo. Mwambie Mungu, hii sadaka ni sadaka ya kufungua malango yangu. Hii sadaka ni sadaka ya kufungua malango yangu. Hii sadaka ni sadaka ya kufungua malango yangu. Nimekuambia mambo ya rohoni yanakufanya uonekane kama mjinga. Wewe acha uonekane kuwa mjinga. Acha utoe kila siku uonekane mjinga unajua unachokifanya. Acha uonekane mjinga kila siku unajua unachokifanya. Kamata sadaka yako mara moja usiku wa leo, achilia sadaka yako. Kamata sadaka yako usiku wa leo, achilia sadaka yako. Mwambie Mungu, malango yangu yakawe wazi. Malango yangu kwa sadaka hii yakawe wazi. Malango yangu kwa sadaka hii yakawe wazi. Malango yangu kwa sadaka hii yakawe wazi. Baba, angalia sadaka za watoto wako wanazoziachilia. Watoto wako wengine Mungu anatoa mpaka ile sadaka ya mwisho alionayo. Watu wengine Mungu hata hawajui kesho watakula nini. Wengine Mungu hawajui watasaidika vipi. Lakini Mungu ameamua kukuheshimu. Baba, sadaka hizi zikafanyike ni agano litakalopiga kelele mbele zako usiku na mchana. Sadaka hii kafanyike ni agano Mungu, kama ulivyozikumbuka sadaka za Cornelio, ukakumbuke sadaka za watu hawa Mungu. Sadaka hii Mungu inawakilisha wao, inawakilisha maisha yao, inawakilisha uhitaji wao, inawakilisha lile eneo ambalo wanataka uwaonekanikie Mungu, inawakilisha lile eneo ambalo wanataka uwaonekanikie Mungu. Baba, utakapoziangalia sadaka hizi Mungu, ukasimame, ukaachilie malaika kwenye hilo eneo Mungu, ukaachilie malaika kwenye hilo eneo Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako. Kama hata sadaka yako mara moja, nikiendelea kuiombea hiyo sadaka, nambari ya kutoa sadaka ni 0764 0764 20 58 71. Mpesa jina litakuja Emmanuel. Asante Mungu kwa ajili ya watoto hawa. Asante Mungu kwa ajili ya sadaka hizi. Baba, ninazileta sadaka hizi mikononi mwako. Ninazileta sadaka hizi kwenye madhabahu zako Mungu. Ninaanguka na sadaka hizi kwenye mikono yako Mungu. Kwenye madhabahu yako takatifu Mungu, ninaanguka na sadaka hii Mungu. Baba, utakapoiangalia sadaka hii Mungu, angalia Mungu yale matatizo yao. Angalia Mungu uhitaji wao. Sadaka hii ikasimame badala ya uhitaji wao Mungu. Ikapate kibali Mungu kwenye madhabahu yako. Baba, watakabali, wakubali watoto wako. Ninasimama kama kuhani wa maisha yao kwa sadaka hii na maombi haya. Mungu ukafungue milango yao. Ukawafungulie milango yao Mungu. Ukawafungulie milango yao Mungu. Ukafungue milango yao Mungu. Ninafungua malango ya amani, malango ya kuinuliwa, malango ya spidi, malango ya spiri. Ninazungumza spidi kwenye malango yako. Ninaongeza spidi kwenye malango yako. Ninaongeza spidi kwenye malango yako. Malango ya heshima, malango ya kibali, malango ya ndoa yakafunguke. Ninafungua hayo malango. Ninayafungua hayo malango. Ninayafungua hayo malango. Malango ya kujenga Mungu. Ni kweli kwamba wengine kule kwao hawakujenga. Nataka nifungue hilo lango la kujenga Mungu. Ni kweli kwamba Mungu wengi wanatamanio la kujenga Mungu. Ninafungua hilo lango la kujenga Mungu. Nyumba ikasimame Mungu. Malango ya kumiliki ardhi. Malango ya kumiliki ardhi. Malango ya kumiliki biashara. Malango ya kumiliki ndoa. Malango ya kumiliki watoto. Malango hayo yakafunguke. Malango hayo yakafunguke. Ninatembea kwenye kila ulimwengu wa roho yoyote aliyesimama kwenye madhabahu hii. Nikitembea kwenye kila lango lililokuwa limefunga. Malango ya laana ninayafunga. Malango ya magonjwa ninayafunga. Malango ya magonjwa ninayafunga. Baba, ninafungua malango yote katika jina la Yesu. Yale malango yatenda kubwa. Malango ya biashara, malango ya hatima, malango ya karama ninayafungua. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako.
Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako. Na namba ya sadaka ni 0764205871. Endelea kutoa huku nikiomba tu. Na napita kwenye wewe endelea kuomba, kuna kitu kinatokea. Endelea kutoa sadaka kama unaweza. Endelea kutoa sadaka huku kama unaweza. Napita kwenye ulimwengu wa roho. Nikifungua hilo lango. Sadaka hii nipeleke kwenye hilo lango. Sadaka hii nipeleke kwenye hilo lango. Hiyo roho iliyokataa kuondoka kwenye hilo lango. Ninaihukumu mkosa. Ninainyunyiza damu ya Yesu kwenye hilo lango. Ninainyunyiza damu ya Yesu kwenye hilo lango. Ninainyunyiza damu ya Yesu kwenye hilo lango. Magonjwa yaliyoingia kwenye hilo lango kwa njia ya uhalali wa laana za kifamilia, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Kuzuiliwa kuliko kuja kwenye hilo lango kwa uhalali wa kifamilia. Baba tusamehe. Wasamehe Mungu. Ninapokwenda kwenye haya malango, ikiwa unawaangalia wao Mungu au vizazi vilivyowatangulia na ukaona kuna mtu yote mwenye hatia aliyoleta roho yote kwenye lango hili na roho hiyo ikawa na uhalali wa kuwazuia, Baba kwa sadaka hii ninatembea kwenda kwenye hiyo lango na kuhukumu hiyo roho, na kuihukumu hiyo roho. Ni kweli pengine kuna wale waliowatangulia wao au wale waliowatangulia walileta roho ikasimama kwenye hilo lango. Ninakwenda kwenye hilo lango nikifuta hiyo roho, nikikataa haitasimama, nikikataa haitasimama, nikikataa haitasimama, nikikataa haitasimama, nikikataa haitasimama, nakataa haitasimama, nakataa haitasimama, lipa pa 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 pa, nakataa haitasimama. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Asante Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya familia hizi. Baba, kupitia sadaka hizi Mungu, ninaachilia roho yangu. Ninaachilia roho yangu kufuatilia malango yote ya sadaka hizi. Ninaachilia sehemu ya roho yangu kwenda kwenye malango kufuatilia sadaka hizi na kwenda kwenye malango yote yaliyokuwa yamefunga. Lango lililokuwa linaingiza laana likaingize baraka. Lango lililokuwa linaingiza magonjwa likaingize afya. Lango lililokuwa lililokataa kufunguka likapasuke kwa jina la Yesu. I release a part of my spirit. Ninaiachilia sehemu ya roho yangu kwa ajili ya watu hawa. Ninaiachilia sehemu ya roho yangu kwa ajili ya watu hawa. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya watoto wako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya watoto wako. Ninaachilia maono, ninaachilia maono, ninaachilia maono. Namba ya sadaka nimesema ni 0764205871. Endelea kutoa kama bado unatoa. 0764205871. M-Pesa jina Emmanuel. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako. Ukipata nafasi pia endelea kuomba maombi hayo. Fungua hayo malango. Fungua hayo malango. Fungua hayo malango. Usiache pia kujiconnect. Usiache kujiconnect pia. Pale mwanzo pia nimekuambia mtu yoyote aliyeinuka kimaisha ni mtu aliyejikita kwenye madhabahu fulani. Unavyoendelea kujiconnect kwenye madhabahu, unajikita kwenye hiyo madhabahu pia. Weka mikono yako juu. Nataka ni impact watu usiku wa leo. Weka tu mikono yako juu kwa imani. Nataka ni impact watu usiku wa leo. Weka mikono yako juu kwa imani kabisa. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto walioko hapa na hata wale walioko nje ya hapa, wale ambao wameweza kunisikiliza na wale ambao pia hawajaweza kunisikiliza. Baba, ninaachilia sehemu ya roho yangu kwa ajili ya kila mmoja aliye chini ya madhabahu hii. Ninaachilia sehemu ya roho yangu kwa ajili ya kila mmoja aliye chini ya madhabahu hii. Baba, ninakwenda kwenye zile sehemu zao, sehemu za assignment zao, sehemu za makusudi yao. Niki anointing hayo maeneo, nikimwaga mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye hayo maeneo. Iwe ni eneo la biashara, ninamwaga mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye hiyo biashara. Iwe ni kazi, ninamwaga mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye hiyo kazi. Wale ambao tayari wana kazi, ninamwaga mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye hiyo kazi. Wale ambao hawana kazi, ninakwenda kwenye hayo maeneo ya kazi zao.
ili wakapitwa kwenye hizo kazi, kwenye hizo ajira kwa jina la Yesu. Wale ambao wanahitaji watoto ninakwenda kwenye nyumba zao, nikiwakutanisha na wenza wao na waume zao, nikiachilia mafuta ya watoto kwenye hizo nyumba. Assignment tofauti tofauti, I release, I impact different assignment. Ninaachilia different assignment kwenye ulimwengu wa roho, ninaachilia different assignment kwenye ulimwengu wa roho, ninaachilia different assignment kwenye ulimwengu wa roho, ninaachilia different assignment kwenye ulimwengu wa roho. Ninaachilia karama na vipawa, ninaachilia karama na vipawa, ninaachilia karama na vipawa, ninaachilia, endelea kujifungua moyo wako tu, ninaachilia karama na vipawa. Different assignment, different assignment, different assignment, different assignment, different assignment, different assignment. I release special impartation, I release special impartation, ninaachilia special impartation. Wale waliokamatwa kuzimu ili wasifike kwenye hatima zao, ninawafungua, ninawafungua, ninaachilia different impartation. I release different impartation, different impartation. I release the power of Holy Spirit. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Ninafungua mikono iliyofungwa, ninafungua mikono iliyofungwa. Endelea kujiachilia tu, kuna kitu kinatokea. Ninaachilia mikono iliyofungwa, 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 ninaachilia mikono iliyofungwa. Weka mikono yako kwenye kiuno ukifanya hivi kwa kuzungusha, sema: kila kamba ya vizazi, kila kamba ya uovu wa vizazi iliyokuwa imenifungwa kwenye kiuno ikinizuia nisifike kwenye hatima yangu, hiyo kamba ikakatike leo. Kila kamba ya vizazi iliyokuwa imenifunga kwenye kiuno iliyokuwa inanizuia nisifike kwenye hatima yangu ikakatike leo, ikakatike leo. Maanisha kila kamba ya uovu wa vizazi, zungusha mkono wako kwenye kiuno hivi, kila kamba ya uovu wa vizazi iliyokuwa imefunga kiuno changu iliyokuwa inanizuia nisifike kwenye hatima yangu ikakatike leo, ikakatike leo, ikakatike leo. Maanisha kuna ugonjwa unaondoka kwa mtu, unauona kuna nyoka amekaa kwenye kiuno chako, hiyo nguvu inakuachia. Maanisha navunja hiyo nguvu, navunja nguvu kwenye kiuno, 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 navunja nguvu kwenye kiuno. In Jesus name, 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 in Jesus name. Ebu weka mkono wako mmoja kwenye utosi, weka mkono wako mmoja kwenye utosi na mwingine weka kwenye kwenye kitovu. Weka mkono wako mmoja kwenye kitosi, kwenye utosi, na mwingine weka kwenye kiuno. Kuna kitu kinatokea, kuna mafuta, kuna nguvu nimeiachia. Wewe weka tu mkono mmoja kwenye kitosi, kwenye utosi. Hakikisha unalenga kwenye utosi wako, hakikisha unalenga kwenye utosi wako, na mwingine weka kwenye kitovu. Maanisha kabisa, maanisha weka mkono kwenye utosi. Utosi ni hapa katikati ya kichwa panapobonyea hapa, weka mkono kwa kumaanisha kabisa, alafu mwingine weka kwenye kitovu. Maanisha kabisa, kuna kitu kinatokea. Maanisha kila mmoja maanisha. Maanisha, thank Holy Spirit, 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 thank you Holy Spirit. Maanisha wewe usijali kinachotokea, najua naona kinachotokea, wewe usijali kinachotokea. Usijali kinachotokea, kuna nguvu itakuachia kubwa sana. Kuna nguvu itakuachia kubwa sana. Wako watu karibu 66 ninawaona. Wako watu 66 ninawaona, mko na nguvu kubwa sana, mko na uwezo mkubwa sana. Usitoe mkono kwenye kitovu wala kwenye, usitoe mkono kwenye kitovu wala kwenye kichwa. Mko na nguvu kubwa sana, mko na uwezo mkubwa sana, lakini roho za vizazi zimewakamata, miungu ya vizazi imewakamata, mizimu imewakamata. Hiyo nguvu ikakuachia, hiyo nguvu ikakuachia, hiyo nguvu ikakuachia. Na kamata hiyo nguvu, achia uwezo wake kwenye kichwa, achia uwezo wake kwenye kichwa, release, achia. Usitoe mkono kwa kitu kinatokea. Yes, wa kwanza, wa pili, wa tatu akamatwe, nikamatwe watu Roho Mtakatifu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa kumi, 11, 12. Yes, yes,
13, 14, 15, 16, 17, 18. Roho Mtakatifu kamata watu, kamata watu, kamata watu, kamata watu, kamata 18, 19. Wako watu 10 wengine kati hawa, wako watu wengine 10 ndoa zao zimekuwa pending kiroho. Ndoa zao ziko wako karibu kabisa na breakthrough yao ya ndoa lakini imekuwa pending. Holy Ghost fire. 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 Asante Roho Mtakatifu. Holy Ghost fire. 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 Asante Roho Mtakatifu. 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 Uko chini assignment ya kichawi na kutenga na hiyo roho, na kutenga na hiyo roho, na kutenga na hiyo roho, hiyo roho ya uchawi na ikamata katika jina la Yesu. Mwisho wa kumtesa, mwisho wa kumtesa, nafuta maagano yote mabaya in Jesus name. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya watoto wako. May God bless you. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. May God prosper you. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza usiku wa leo. Endelea kumwamini Mungu pia kwamba tumevuka sehemu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. May God bless you. Asante kwa kuwa na mimi. Utakuja na ushuhuda. Wakati tunaomba pia kuna vitu vilikuwa vinatokea nimeviona. Kuna watu kama 61, 69 niliwataja. Expect miracle. Kuna nguvu kubwa sana iliwaachia. Amen. I have seen God work in my life. May God bless you. Asante Yesu. Mungu akubariki sana. Ikuache kwenye mkono wenye nguvu. Mungu akubariki sana. Usisahau wiki hii lazima kuja na muujiza. Wiki hii lazima kuja na muujiza. Mungu akubariki sana. Wale ambao pia wana shuhuda, unaweza ukaniandikia zile shuhuda zako kwa 0764 20 58 71. Maandiko yanatuambia palipo na mwana hapakosi kuwa na shuhuda. Maandiko pia natuambia nao wakamshinda kwa neno la kinywa chao, kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya Yesu. Utamshinda shetani tu pale ambapo unashuhudia kile kitu Mungu amekufanyia. Namba ya sadaka, huyu ni Frank anauliza, namba ya sadaka ni 0764 20 58 71. Ni nambari ya Mpesa, jina litakuja Emmanuel.
Wako watu wengi sana ninajua wana shuhuda. Maombi tunaendelea na watu wana shuhuda. Watu wengi pia Mungu amewafanyia vitu vingi. Wana shuhuda. Andika ushuhuda wako kwa nambari hiyo ya WhatsApp 0764205871. Ni nambari ya WhatsApp pia. Ushuhuda utawajenga watu wengine. Ushuhuda unamwambia shetani ulifikiri kwamba sitavuka lakini nimevuka. Mimi ninamshukuru Mungu. Huyo anasema mimi ninamshukuru Mungu uliposema tushike utosi. Ulivoanza kuomba uliwasha sana na kuuma, but after prayer tatizo liliisha. May God bless you. May God bless you. Mungu akubariki sana. Asante kwa muda wako. Asante kwa kuniamini. I salute your faith. May God bless you. Have a good night. Have a good night. I love you all. Ninawapenda wote. Ninawaheshimu wote. Ninawapenda wote. Ninawaheshimu wote. Ninaiheshimu imani yako sana. Mungu akubariki sana. Shalom.